Matumaini yangu ni kuwa utakuwa mzima wa afya kabisa ndugu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Karibu katika kipindi chetu cha habari zogonga vichwa hapa barani Afrika kinachokujia moja kwa moja kutoka hapa Addis Ababa Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani. Karibu. Habari zetu zinaanza hapa nchini Ethiopia. Ethiopia na Waethiopia wote washerekea siku ya ushindi wa Adwa. Ushindi wa Adwa ambao umesherekewa wiki hii ni kwamba umemaliza miaka 125 tangu ushindi wa Adwa, kipindi ambacho Waitaliano walikuwa wanajaribu kuja kuitawala nchi ya Ethiopia, lakini kutokana na Waethiopia wakawapiga na wakawashinda. Katika kauli yake bwana Dr. Abiy Ahmed, waziri wa kwanza hapa nchini Ethiopia, ametangaza kwamba ushindi wa Adwa ulikuwa ni chanzo kabisa cha kuwatoa utumani watu wa asili ya Afrika popote pale walipo duniani. Lakini pia ameongeza kwamba ushindi wa Adwa ulitokana na kuwa wa Ethiopia walikuwa pamoja, walikuwa wameungana. Katika kauli yake pia amesema kwamba wa Ethiopia wote kutoka makabila mbalimbali kukaa pamoja na kuzungumzia ama kusaidiana ndio sababu waliweza kuwashinda wa Italiana na kuwa nchi pekee ambayo haikutawaliwa na wakoloni ama wabeberu. Tukisalia hapa nchini Ethiopia, pia jumuiya ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili wametangaza kwamba watakuwa na mkutano wa kwanza kabisa wa jamii ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Mkutano utatokea tarehe 14 mwezi wa 3, na eneo ambapo mkutano utatokea ni Kazanches nyuma ya Zemen Bank. Katika mkutano huu kuna tarajiwa kujadiliana nini atma ya lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia, na pia kutafuta namna ya kupata viongozi watakaoenzi ama watakaoweza kufikia malengo ya jumuiya ya watu wanaongea lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Lakini pia kutakuwa kuna chakula cha Kiswahili kama chapati, nyama choma, kachumbari na chips mayai, chips kuku, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unaongea Kiswahili ama unahitaji kula chakula cha Kiswahili, unakaribishwa. Tanzania. Kutokana na taifa zinazotujia kutoka hapa nchini Tanzania ni kwamba waziri wa afya Bi Dr. Dorothy Gwajima ametangaza mpango wa kujifukia ili kuweza kukabiliana na ugonjwa wa corona unaotikisa dunia. Katika tangazo lililotolewa ni kwamba kila mwananchi ataweza kupata dakika 5 za kujifukizia ili aweze kupunguza ama kutoa ugonjwa wa COVID-19. Afrika Kusini. Tangazo lililotolewa na polisi ya Afrika Kusini kwamba amekamata chanjo bandia zaidi ya dozi 2400 kutoka hapo Afrika Kusini. Chanjo hizo zimetokana na kuwa zilitengenezewa China kutokana na ripoti tunazozipata, lakini pia kumekamatwa pia zaidi ya milioni 3 za barakoa ambazo ni bandia. Kama chanjo hizo za corona zimewahi kutumika ama zimetumiwa na watu, hakuna habari yoyote iliyotolewa. Congo Brazzaville. Uchaguzi wa Congo Brazzaville utakaotokea mwezi wa 3 tarehe 21 umetangazwa kwamba Denis Sassou Nguesso tena atagombea. Ikumbukwe kwamba Denis Sassou Nguesso amekuwa madarakani miaka 37, ambaye inamfanya kuwa rais wa kwanza kabisa hapa barani Afrika amekaa madarakani muda mrefu. Bwana Denis Sassou Nguesso atagombea pamoja na wapinzani wengine hapo Congo Brazzaville. Senegal. Mpinzani mkubwa wa serikali bwana Osman Sanko ametiwa mabaroni na polisi kwa madai kesi ya ubakaji kutokana na habari zinazotujia hapo. Lakini baada ya kuwekwa mabaroni na polisi hapo, watu wafuasi wake ama watu waliandamana, mtu mmoja ameuawa na watu wengine kujeruhiwa. Na huo ndio mwisho wa habari kutoka hapa ndani ya studio za Prime Media Addis Ababa Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani. Tutaonana wiki ijayo. Kwa heri.